Kubwa ambalo nilitaka nikwambie, kama madaktari tumejitahidi kufanya kadri ya uwezo wetu na tunaendelea kadri ya uwezo wetu. Sioni la kuendelea kuishi. Sauti ya chini kidogo, tusisumbue wagonjwa wengine. La muhimu ni kumwombea mzee atoke salama hospitali. Basi familia yangu na ndugu zangu wote tuko na wewe, tumwombee dua. Yani mke wangu wa ndoa, mke wa halali ambaye nimemgaramia, leo anataka kunipeleka polisi kwa ajili ya mwanaume ambaye amekutana naye mtaani. Kweli mimi ndio malipo yangu haya? Ndio malipo yangu. Mahabuba, Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.